Mimi naitwa Okore. Tuongeleshe watu wa IBC, tumetoka saa 10 si tumelala hapa. Tukiongojea hii kitu itengenezeke, tunataka mzee aingie kiwanja. Na hakuna mtu anatushughulikia, watu wamekaa, mtu mmoja anasaviwa 3 hours. Kwani hao watu watasaviwa saa ngapi si wote? Hizi mashini Chebukati alisema zimetengenezwa. Watu konfamie kama kura inapigwa ndani ama ipigwi. Mashini kama ni mbaya, serikali imegaramia hizi vitu. Yes. Tunataka mashini genuine. Ama watumie kitu yenye nafanya kazi. Zidi tu wajinga tukae hapa kwa line. Kwa majina naitwa Kevin. Kevin Ouma. Mimi napiga hapa hivi. Tumeanza kaa hapa hivi saa 9 kwa hii line yetu. Na hii line yetu isongi. Naona hii line nyingine. Watu wanaingia, wanaenda na sisi tuko tu hapa hivi. Sasa sijui shida iko wapi hapa hivi. Tumewauliza wanatuambia mashini iko na shida. Sasa sijui kama mashini iko na shida, walituambia wanatumia ile manual pia. Sasa sijui wanaweza tengeneza hapo hivyo ama vipi. Naitwa Dennis Otieno Pio. Mimi ni mkaaji wa Awelo. Constituency yangu ni Alego Usonga. Oh, nimekuja kupiga kura hapa saa 12. Lakini nimeona hali ni sawa, lakini Kenya tunalilia sana ni haya mambo ya majina. Mtu kutafuta jina yake ndio kunakuwa na changamoto, kwa sababu zimeandikwa ndogo ndogo, wengine wanalia hawaoni vizuri, wengine nayo wanasema majina yao haiko kwa hizo list. Sasa tunaomba usaidizi hapo vile tunaweza saidiwa. Asante.